Barua ya kocha namba 134, kusubiri mpaka upigwe makofi ndio kuna kukwamisha kufanya makubwa. Rafiki yangu mpendwa, kila mmoja wetu kuna nafasi ipo kati ya pale alipo sasa na kule ambako anataka kwenda. Alipo sasa kuna ngazi ambayo yupo, lakini anataka kwenda ni mbali au pakubwa zaidi ya pale alipo sasa. Sasa basi, kati ya hapo ulipo sasa na kule unataka kwenda kuna njia hapo, kuna nafasi, kuna uwazi hapo, na uwazi huu unajazwa na kitu kimoja tu: kazi isiyokuwa na kupigiwa makofi, kazi isiyokuwa na kusifiwa, kazi isiyokuwa na kubalika. Lakini ni kazi ambayo inatakiwa ifanyike kwa kipindi fulani cha muda ambako hakuna atakaye kutambua, hakuna atakaye kusifia, hakuna atakaye kutia moyo. Tena zaidi, wengine watakupuuza, watakukatisha tamaa, watakuonyesha kwamba hauwezi au haiwezekani. Na hapo ndipo wengi wanapokwama. Ukiangalia hakuna tofauti kubwa sana kati ya wanaofanikiwa na wasiofanikiwa kiakili, labda kiuwezo au kwa vyovyote vile, bali tu ni nani anaweza kufanya bila kusubiri kusifiwa. Ni nani anaweza kufanya bila kusubiri watu wampigie makofi, watu wamkubali na kadhalika. Kwa hiyo hapa ndipo wengi sana wanakwama. Na kingine ambacho kinafanya watu wakwame hapa ni kwa sababu tunalinganisha maisha yetu ya tunapoanzia na pale ambako wengine wanaishia. Kwa mfano, ukiangalia watu ambao wameshafanikiwa, washapiga hatua kubwa fulani, naona wanasifiwa, wanakubalika. Hata wanafanya jambo ambalo ni la kawaida, unaona kwamba jambo la kawaida tu watu wanalisifia, wakati kuna mambo makubwa wanapambana nayo watu wanakupuuza. Ni kwa sababu hawa watu wameshaonyesha matokeo fulani. Sawa? Ndio maana watu wanasifiwa, wanakubali, wanaona wanafanya makubwa. Lakini wewe kwa sababu hujaonyesha matokeo fulani, watu wanakupuuza. Sasa haipaswi kuwa ndio mwisho wa safari. Haipaswi kuwa ndio sehemu ya kukata tamaa. Bali basi kwa sehemu kwamba nafanya hata kama hakuna anayenisifia. Kwa barua hii nimeeleza dhana kubwa muhimu, mojawapo ikiwa kwamba pengo kati ya ulipo na unapotaka kufika ni jina moja tu: kazi ya kimya. Utafanya kazi ya kimya kwa kipindi kirefu sana bila watu kukutambua, bila watu kusifia. Hii ni kazi ya kimya kimya, inayochosha, inayokatisha tamaa, lakini ndio inayohitajika ili uweze kupata matokeo ambayo unayataka. Lakini jambo la pili ni kwamba uthibitisho wa watu ni kama sukari. Unatia ladha lakini haujengi mwili. Sukari ni tamu, sukari inaleta ladha, lakini hamna mwili unajengwa kwa sukari peke yake. Kwanza sukari ni mbaya kwa afya. Ndivyo pia ndivyo kwenye kusubiri kusifiwa. Unajua, kama unasubiri sifa za watu unafanya kitu, yani watu wakikusifia ndio unajisikia vizuri, watu hao wakikukosoa utaumia na utakata tamaa. Na ndio inachokwamisha watu wengi, kwamba kwa sababu unasubiri wengine wakusifie au watu wakusifia unajisikia vizuri, basi watu hao wakikupuuza unajisikia vibaya na unakuwa umefika mwisho wa kile unachokifanya. Kwa hiyo tukoze kwamba hii sio kinachojenga hizi sifa zinazojenga tunazotaka. Jambo la tatu, washindi wa kweli hufanya kazi wakati wengine wanatafuta taarifa za kufanya onekana wanafanya kazi. Nasemaga mara zote hivi, kama watu wangetumia muda wanaotumia kuigiza labda yeye amefanikiwa, kuigiza labda yeye anafanya kazi sana, kuigiza labda yeye anajua sana, yani huo muda na nguvu ambao tunatumia kuigiza kuonekana kwa namna fulani, wangeziweka tu kwenye kufanya vitu ambavyo havionekani au visifiwi, wangefika mbali sana. Lakini badala yake wanapoteza muda, wanapoteza nguvu kwenye maigizo badala ya kuishi kwenye uhalisia. Lakini jambo la nne ni ukomavu wa kiakili, ni kujua kuwa hakuna mtu anayewajibika kupiga kofi. Hakuna mtu ambaye ndio wajibu wake akusifiwe. Unajua wengine wazazi au ndugu au watu wa karibu walituharibu tukiwa watoto. Kitu kidogo unasifiwa, unaonekana una akili sana wewe, unajua. Sasa tufanye dunia ambayo hakuna mtu akaangalia na wewe. Kila mtu anapambana na mambo yake. Kwa wengi safari naishia kwa sababu kwamba mbona kama mtu anayejali, mbona kama hakuna kile. Tunakwama hapo. Jambo la tano la mwisho ni kufanya kazi hata kama hakuna anayejua, maana wewe mwenyewe unajua. Uhitaji safari yako mafanikio wakati unaanza, uhitaji hata watu wajue, watu wakusifiwa tu. Wewe unajua unataka nini? Wewe unajua unaenda wapi? Wewe unajua umuhimu wa kile ambacho unakitaka. Inatosha kukupa msukumo wa ndani
wa kufanya makubwa. Lakini ukisubiri nje unakuwa umejikwamisha moja kwa moja kupata makubwa, kwa sababu watu wengine hawajui kwa nini unafanya wanayofanya, hawaoni umuhimu wake, hawaoni maono unayoona wewe, na hawaoni kwa nini wanapaswa kujisukuma sana. Rafiki, ingia kwenye Tanzanite Skills Academy, nenda kwenye jadala la barua za kocha, tafuta barua namba 134, isome, ifanyie kazi na uweze kufanya kazi inayohitajika bila kusubiri kusifiwa au kupigwa makofi. Ukawa na siku bora kabisa leo rafiki yangu.